wakiwa peke yao ile mchezo anacheza. Offside well. Naaka, wewe ngoja uone huyo. Ona huyo, ngoja uone. Acha uone. Ako. Ako. Bado. Ona. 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 Ona mtoto. Na analeta crosses na hawa watumikie. Ona. Ma. Ma. Oh. Watumwandike. Kama kakukura. Tunaonyesha magogo. Roho zake zote anataka mtu anapeana. Ndio hiyo. Ya kata kata fana la kwa kwa. Hata katoto baka kaandika. Amesema hivi. Nafaa apo muandike hata tajema. Na huyo mtoto ni mdogo. Naona acha nikwambie tu kifupi huti hii na baba tuende. Na kale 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 kitu kinyasi. Kale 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 Ako. Ona, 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 ona. Eh, ona. Mjana tafuta mali mtu mwenye atapenda. Wewe fanya nini bila? Huyu afungu. Huyu akishika dogo na kaa hapa. Ninangojea mpira nyuma kwa nini? Unasikia wewe? Bwege. Ona ingia. Na mwingi. Asije kama nyamaza. Ah, ipaje hapa kaa. Aje tuta kwa baba. Majiga ya yako ni hivyo. Patia na magigi. Weka bando. Ingia huko. Jiki ah. Huyu ankoa mamwetu wa hotel. Ana ndio hiyo. Ha. Eh waje mchezo wewe. Wewe usinga. Mimi gani ndio hiyo. Huyu hapa. Wewe tuliza mpira. Aliyepata first half mimi. Sasa kipa jimire na bakora hisa. Bala hata jeni nimejangua hapa. Kwa sababu jamaa unafanya anajua rules za mpira kwanza anajua zote 20. Mimi ndio hapa. Unajua kama unajua. Check him say. Who defend on is the foul. Unajua kama. Unajua kama. Ndio kwa. Post kwa. Ona. Kwani mwanani na jeu. Kwa manya za mabaranga wa post goli. Tuko na. Kwanza hapa tunaanza na hii. Nimeona wote. Unamjua? Ndio. Mwalimu anaanza na pili. Tunaanza na hii. Mheshimiwa leo hapa. Ako. Ako tu kijani? Eh. Dada kona pia. Kona. Load imekatika ni. Ukishona toka hapo kuna hiyo. Jana alituspoil. Ah. Hey, oh boys ni mbaya. Hey, boys ni mbaya. Andikwe bwana. Bwana ndio hiyo. Huyu ana hold. Alao kaandia kwa mmoja hapa kata eh. Atipira kutu ulinika na dogo. Ya ka boys ni kabaya. Kama class bwana. Wewe ndio ana mzee wa kupiga mambo. Okay, akapiga na kitu. Kikyo kwa gari ya maana maana. Wewe ndio anza eh. I am think chopwe. Anza yule ndio yule. Ile bisa kwa na mwili bwana. Na yeye hata mbiro kufa. Wewe mwenye deni wala anafikisha. Wewe lazima nikutaenda. Naenda huko. Sasa mwe ya nyasi ndio mtu. Wewe wewe ni rais. Songa songa mbele songa mbele. Jebu bita ile line kwenda pa. Uyana ongaja ameingia kwa wangi. Kutaenda. Wade ujao utanikonfuse nipenda kitu hicho. Mbona kitu na hiyo mpira wewe? Kesi ndo mwenye askuri hapo. Ah, ndio. Ate, wewe ndio mrefu angalia. Huko huko slime maana yako huko. Nani maana yako huko? Anachukua, anachukua ile. Wewe unachukua ile ni yote. Lakini upite unafika tu hapa sasa. Yeye anachukua line yote. Lakini kona ya chuku wewe umechukua kona. Bad throw. Jaga. Atati. Tatu pesa butatu kile mikiro yako yaje. Mimi kwende. Ukinyaga sawa itinji tu. Wewe line. Wewe ndio kwani mchetambia jejare shule. Unataka kuingia. Unaku oh ilikuwa ndio game ya lwenye tu. Nani? Ai. Eh, hapo ilikuwa. Wewe ilikuwa. Kona kona zinapatikana hapo. Bona. Alaye mnaliomba Toyota. Toka Toyota.
Penalty. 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 Penalty.